Dhoruba iliyowakuta wanafunzi wa Yesu inafananishwa na maisha ya Mkristo ambaye amekwisha kumwamini Yesu, anatembea naye au ametembea naye kwa muda fulani, lakini kwa kadiri alivyokuwa akiendelea kutembea na huyo Kristo, ghafla kuna jambo likatokea au linatokea na analipitia liko katika maisha yake, kiasi cha kumfanya huyo mwenye kulipitia ataabike. Maandiko yanasema huu upepo uliokuwepo ulikuwa ni upepo wa mbisho. Kwa maana nyingine ni kwamba haukuwa na direction moja, ulikuwa unabadilika, ulikuwa unaenda hivi, unageuka, unakuja hivi, unageuka, unaenda hivi. Kwa hiyo wanashindwa waende wapi, wafanye nini. Kwa hiyo kulikuwa na dhoruba ambayo hawakuweza kuwa na namna ya kuelewa jinsi ya kuweza kuikabili. Lakini kwa bahati nzuri bwana mkubwa anaonekana anatembea juu ya maji. Lakini angalia maandiko yanasema hivi, wakati walipoanza safari yeye alibaki nchi kavu, na akiwa kule nchi kavu aliwaona wakitaabika kule ndani ya bahari. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba wakati unapokuwa umeingia kwenye kipindi cha kujaribiwa au jaribu linapokuwa limeamriwa kwenye maisha yako, Mungu huwa yupo pamoja nawe wakati huo wa dhoruba inapokuwa inaonekana mbele yako, na huwa anaona unayoyapitia. Na hii si mara ya kwanza kutembea nao. Hapa hatumuoni Petro akimwambia bwana mkubwa, ikiwa ni wewe uniamuru nitembee juu ya maji, isipokuwa tunaona bwana mkubwa anaonekana anatembea juu ya maji. Wanafunzi wanaogopa, alafu wanapoogopa wanashindwa kuelewa kwamba huyu ni nani, isipokuwa kwa sauti yake anawaambia kwamba ni mimi, msiogope. Hii tafsiri yake nyingine ni kwamba kuna uwezekano wa mtu kupita kwenye kipindi kigumu, na pamoja na kwamba anamjua Mungu aliye naye ana uwezo wa kufanya, kiwango cha imani ya mtu kinaweza kujaribiwa kwa sababu ya wingi wa dhoruba anazopitia. Kuna mahali mtu anapoingia kwenye kipindi cha kujaribiwa usahau uweza wa Mungu alionao, kwamba anaweza kutenda kama alivyotenda yale ya jana. Lakini kwa sababu ya wingi wa maumivu, mtu anapoona majaribu yanapoonekana kwa sasa, uone ya sasa ni makubwa kuliko yale ya jana ambayo Mungu aliyafanya. Ndivyo ambavyo wengine tulivyo tunapopita kwenye vipindi vigumu. Kwa sababu ya yale maumivu huwa tunasahau kazi ya Mungu anayotenda kwenye maisha yetu. Wakati wowote unapoona vita vimeinuka kwenye maisha yako na uoni mlango wa kutokea, vile ambavyo Mungu alivyokupa nafasi ya kuishi ushuhudie hiyo vita, maana yake ni kwamba anatambua ya kwamba uwezo wa wewe kuishinda unao. Kama vita haijafanyika kwa sababu ya kuanguka kwako au kuangamia kwako, basi maana yake ni kwamba uwezo wa kuishinda hiyo vita unao. Na kwa nini unao uwezo huo? Ni kwa sababu yuko pamoja na wewe, hata kuacha peke yako. Ndio maana hakuwapita wale wanafunzi, aliamua kusimama naye akaingia ndani ya ile boti na upepo ukanyamaza. Kwa lugha nyingine ni kwamba anahitaji aone wakati wa kusukwa kwako, umpe nafasi ya kutambua ya kwamba anao uwezo, alafu umshirikishe mapito unayoyapitia kwa kumwambia kwamba unajua anao uwezo wa kutatua yale yaliyoshindikana